problem come in for a week, especially on my upper body. So you'll be doing some technique training, some gym trainings. Na sasa hii imenisaidia because niko more, as in niko more aggressive in the box. Unajua as a striker, hiyo aggression, because upper Swedish football ni more physical, yeah, na ni more tough. So like umeona tu hapa venye watu wanakanyagana. Nahemeshwa, ni mbio. Ni mbio, hapa lazima ukuwe hapa, hapa na umeona venye watu wanatakoliana. Yeah. Injury ni a game of, ni a game of tackles. Five goals in six games. Well, yoni a very good like a scoring rate for a striker. Unajua only like top strikers like in a Ronaldo wana score like almost in every matches wana play. So for me inanipatia more self confidence even coming under these big matches. Kuna derby kubwa hii Sunday. Hii Sunday kuna big game, tunacheza na Malmo FF. Ni the big team hapa in Sweden. Wamefika Champions League last year, walicheza na Madrid, na Atletico Madrid, walicheza na Real Madrid. Sasa hii wana top the table.